Hello everyone, welcome again. My name is Nixon Mrinji na leo nafurahi sana, nashukuru kwa muda wako kwa kitu ambacho naenda kukizungumza leo. Napenda kuongelea social life sababu is what we are living for. Ni vitu ambavyo tunavyoishi na vinatendeka kila siku. Saa nyingine vinaweza vikapuuzwa lakini vina impact kubwa sana. Na topic yangu leo inahusu self discipline. Yaani wewe kujiongeza mwenyewe kufanya vitu ambavyo ni sahihi, kujiheshimu mwenyewe. Maybe I can say in a simple language. Na hii limekuwa ni shida because imeleta effect kubwa sana, either kwa kazi, society. Unaweza ukawa kiongozi mahali kwamba you have people you are leading, but you can't lead others if you don't lead yourself. That's why J. Max alisema kwamba the toughest person to lead is always you. Na ukimaster wengine is a strength, but mastering yourself is a true power. Sababu self discipline haiji tu, unaifanyia kazi. Kwa hivyo leo nitashare na wewe vitu vitano tu ambavyo vitakufanya uweze kuheshimu wewe mwenyewe, kujiheshimu towards your success and your goals. Before that, I really like what Lara Roach alisema kwamba it's not enough to have great qualities. We should also have on management of them. Qualities unaweza tukawa nazo ni nzuri, lakini how do you manage? Kwa hivyo kuna vitu vitano ambavyo inabidi ufanye ili uwe na self discipline. Come with me. Cha kwanza, you should establish a clear plan. A clear plan inamaanisha tayari you have a goal, yani tayari una malengo kwamba nataka ni develop self discipline, niweze kujiheshimu mwenyewe na kujiendesha na kufanya vitu ambavyo viko right. Lakini plan yako, je, strategies ambazo unataka kuziweka? Because sema a goal without a plan is just a wish. Yani natamani tu lakini hakiwezi fanyika because hujaweka plan yoyote. Na hiyo plan either unaiweka kwamba nataka niendeleze kizuri ninachokifanya au nataka nitoke kwenye kibaya niende kwenye kizuri. That's the first thing. Ukishaweza hivyo, then you can move to another step. It's called removing the temptation when necessary. Kwa sababu kinachotufanya saa nyingine tunakosa self discipline because kuna vitu vishawishi vidogo vidogo vipo vinakuja, ndio maana vinatufanya sisi tunashindwa kufocus na kuwa na self discipline. Kwa hivyo ambacho nafaa nitoe vile vishawishi. A good example, kwa mfano, that most people will love like social media. They say maybe Facebook, sawa. Ukishaona kwamba Facebook ni kishawishi kinanifanya I'm not doing either well. Kama unafanya unaitumia for better, no problem, lakini sasa unakuta I don't want to go into Facebook kwa sababu it's taking my time, my constructive time ambayo nafanya. So kama hiyo ndo kishawishi, kwa nini usikate huo mtandao? Let's say usinunue bundle, for example, maybe layman's example. Ama I disconnect the internet in my phone, in my laptop, in whatever, maybe in a workplace, because I need to concentrate. Another example, kwa mfano, hii najua ni wengi, overspending. Kama a challenge na kishawishi, we overspending is what you want to change to gain your drive to success. There's no need for you to work with a credit card, for example. Ama kwa nini uwe na zaidi ya shilingi 100,000 mfukoni mwako, then unachoenda kufanya unaenda kuspend 10,000? It's no brainer. So kama unaweza kueliminate hivyo vitu, vitakusaidia. The third thing, lazima upractice tolerating the emotional discomfort. So discomfort lazima uteko. Discomfort inamaanisha you don't feel, hujisikii kwamba niko right sababu kuna kitu ambacho nimekiacha. Lesi unapoenda kupigana na vita kuacha social media, lazima itakusumbua. Lazima you feel bored, you feel a lot of frustration, you have sadness sababu unaona ninaanza kukiacha kitu ambacho nimeshazoea kukifanya.
So you should be very keen, sababu hivi vitu lazima uviangalie in detail, that I have to overcome this. Kwa hivyo lazima ujikaze zaidi sana, kasi pembeni fanye. So you need that energy, self drive unahitaji. The fourth thing, you should visualize on long term reward. Long term reward ni kwamba malengo yako ya baadaye yanayokuja, yani mafanikio unaenda kuwapata mbeleni, hayo ndio ambayo inabidi uyaangalie kwa kina na akili yako na kichwa chako. Focus on that goal. Ukishika akili yako kwamba I've put my goal, there is something I have to need, there is a goal somewhere, but the goal inakuwa hindered, I'm not attaining it because I don't have self-discipline. Now if I want to have the self-discipline, I know I'll get a reward. Just tuning that in mind. It's like let's say you've told a child kwamba ukifanikiwa nitakupa zawadi, lazima atafanya bidii sana. So akili yake umeichunu kwamba after what I'm doing, studying hard, I'll be rewarded. So ndio sasa wanasema now by self discipline I'll get a reward. If you tune your mind in that, lazima utafocus kupata the self discipline ambayo itakusaidia wewe kujidrive in your way to success. The fifth and the last thing which I've just picked up ni recover from mistakes effectively. We are human being. Tunajua na kila mmoja ana mapungufu yake, ni sehemu na anafanyaga makosa yake. Lakini yale makosa tunafaa tujifunze kutoka kwa yale makosa. Challenge watu wengi sana. We don't want to learn from our mistakes. Na kisha ukitaka kusema na mtu mwambie this you have done is not good, atageuka, he or she may take it personally, lakini because it's your self discipline you need, lazima uweze ku acknowledge your mistakes and move on. Your mistakes should not stay there zikufanya kwamba you're failing, because failing is one thing, waking up is another thing. Ukifanya mistakes ukabaki hapo, you are dead. You should wake up and carry on. Mistakes ziwe ni catalyst, yani ziwe ni chachu ya wewe kufanya malengo yako unayotaka, but not to learn from the mistakes and remain there. That won't help. The last thing I want to say is, hizi zote self discipline zinakuja na kitu kinaitwa change, because ni kama unafanya transformation, yani kwamba I'm moving from this to this. My friend, change is not easy. Change is not easy, really. And especially not changing others, changing yourself. Ambao ndo now if I tunasema kwamba leading yourself and having your self discipline is not easy. So ukiingia kwenye hii kwamba I need the self discipline, you have really to gear in up yourself. Sababu itafika mahali utapata a lot of frustration, utapata a lot of challenges, vikwazo vitakuwepo, lakini wewe ukifocus kwamba ninachokifanya kina malengo yangu na faida yangu baadaye, hutachukulia just kama hivyo. Pia God should intervene. Kuna vitu vingine unafanya na mabadiliko yako mwenyewe, Mungu inabidi awepo ndani. Pray to your God that I need to develop this thing in me, and God will give you. Alishasema mliomba nini kwangu mkakosa, bisha utafunguliwa. It's all in the scriptures of Bible, that let's rely in our God atusaidie ili tuwe na self discipline ambayo itatu drive to reach our goals and success. There is a big in this topic, lakini I hope that will help you to succeed, and I pray to you all that you have your self-discipline in your life and you succeed. And thank you for your time. Catch up for the next lesson. Bye.